The leaders were referring to a recent decision regarding land involving various families involved in a land ownership dispute with the family of the late former president Daniel Moi. The two cases, lazima waangalie tena. Huyu Judge Mbwayo, the other side, anasema the titles ilitolewa vizuri. On the other side, anasema ikutolewa vizuri. Mimi, ningetaka CJ Martha Koome. Angalie hii kesi yangu, kesi ya Chelugui. Vile inaenda. Vile tumepelekwa kwa High Court, sijaamini. The parties involved say the decision has reopened more evidence about how land was divided. Ni kwamba tungeomba majudges wanapofanya kesi kotini wahusishe na hata na machifu ambao walikuweko wakati huo. Wahusishe hata na mediation ya watu ambao watu the directors ambao wako kwa sababu bado tuko na watu katika king'ongo ambao walikuwa wakati huo. Kuna watu wengi ambao wako na hiyo makaratasi. They have vowed to appeal against the Supreme Court's decision to award the family of former chief Noah Kipkeni Chelugei the titles to the three plots of land that were given at the same time. Sasa changine tunachanganyikiwa hii watu walipata lease na sisi tukapata freehold na ilikuwa ni shamba ni moja sijui ni mbinu gani ilitumika. For Ebru TV, Amode Francis.